Awali kabisa napenda kuchukua fursa hii kumshukuru mkurugenzi wa wilaya yetu ya Rombo kwa kuona uhitaji wa vijana, hususani pale alipoona barua yetu ya maombi ya mkopo na kuzingatia, pamoja na kamati mbalimbali wakaweza kutusaidia tukaweza kupata mkopo wa shilingi milioni 35 ambayo tuliomba. Mbali na kwamba baada ya muda ilikuwa ni chini ya matazamio kulingana na mahitaji. Tunajihusisha na shughuli mbalimbali hapa kwenye kikundi chetu. Kuna shughuli ya kuchimba mawe, kuna kuweza kuyaweka katika saizi ama mfumo unaopasa kuingia kwenye mashine yetu, kinu cha kusagia. Lakini baadaye kwa sasa tunakwama kidogo kwa sababu tunakosa vifaa vichache vya kuweza kuendelea kuboresha, lakini usoni ya mbeleni kidogo vitakuwepo. Hivyo tunazalisha kokoto ambayo kwa sasa hivi ni mchanganyiko wa nusu nchi, tuna robo tatu nchi na nchi moja. Baadaye tunategemea kokoto hii tutaweza kuichenjua kwa vifaa ambavyo tutaviagiza iweze kuenda kwenye mifumo ambayo ni rasmi kwa utaratibu wa ujenzi. Mainjinia wanaelewa vizuri ama wahandisi wanaelewa vizuri ninaposemea kwa viwango hivyo. Basi alafu kutakuwa na mifumo mingine ama ya upakizi na mifumo mingine kama hiyo. Shughuli hizi tunazifanya wanakikundi wenyewe, lakini tunapokuwa na mahitaji zaidi makubwa tunawakaribisha ama kualika vijana wenzetu na wengine wote ambao wanaweza kujishughulisha, wanafika na kuweza kuelekezwa shughuli za kufanya. Kazi inapokuwa kubwa ambayo inahitaji muda mfupi zaidi wa kutekeleza, tunaenda pia, kuna magereza yetu hapa karibu, magereza ya Rombo, wanatupa vijana pale, wanakuja wanatusaidia kazi na tunaikamilisha kazi kwa wakati. Kwa sasa masoko yetu ni masoko ya ndani karibu hapa wilayani zaidi, lakini kijijini pia, ambapo wateja wanafika wanajichukulia kokoto. Tuna usafiri ambao ni rasmi, ila tunategemea kwa siku za usoni kuwa na usafiri ambao utaweza pia kumrahisishia mteja, kumuondolea adha ya kutafuta usafiri, hivyo tukamfikishia pia bidhaa yetu pale karibu alipo. Tunawakaribisha wateja kwa sababu ya asili ya mwamba tunaochakata kwa kokoto ni mwamba ambao umekubalika na una viwango vile vya wahandisi ambao wanapenda kujengia magorofa, kujengia nyumba za kawaida, lakini pia kuweka silabu barabarani, kuweka zege maeneo yanayohitaji zege na maeneo mengine yoyote ambayo yanahitaji kokoto. Kwa kweli hii, kwa wale ambao wanafika maeneo ambao wanasifia kokoto, kuna kokoto wanasema ya Msorwa, nafikiri hii hapa ndio asili ile ile na inafaa kabisa. Kwa wanaohitaji kujenga matenki ya maji wanaweza kufika wakachukua ile tipping, ni nzuri pia na inaboresha na haisababishi nyufa kwa baadaye, inafanya tuseme zile structure ama majengo wanayokuwa wamejenga yanadumu kwa kipindi cha kutosha. Lakini pia wanaohitaji kwa ajili vumbi lile kwa ajili ya kutengeneza bidhaa nyingine, tunategemea hapo baadaye kutengeneza tofali ambazo ni interlock bricks. Nafikiri tuna sample kidogo pale, tutaweza kuona ama mwandishi anaweza akataichukua kwa picha, tutaiona. Ni tofali ambazo ukishaweka msingi ukaweka ile basement, yani ule mkanda, unaweza kuanza kwa mota mwanzoni, lakini baadaye ukaendelea kuzishikiza tofali, zinaenda kujenga, zinajenga. Hata ukiangalia kwenye mtandao kuhusu interlock bricks utaziona. Tunategemea kuzizalisha pia kwa wingi kulingana na uhitaji wa wateja wetu hapo baadaye. Ila kwa sasa tuna kokoto ambayo iko tayari. Tofali tunategemea zitakuwa si muda mrefu kutoka sasa, na tunaamini nazo ni rafiki kwa mazingira kwa sababu zina gharimu gharama ndogo ya saruji kwa mjengaji. Kwa hiyo tunawakaribisheni wote wale ambao wanahitaji kufika hata kwa ajili ya kujifunza. Tunawakaribisha vijana wenzetu na wadau wengine, na naishia bado tena kwa kushukuru mkurugenzi, kushukuru uongozi wa serikali na wadau wote ambao wanahusika kutusaidia vijana. Na pia nitume ujumbe tu kwa waziri wetu wa vijana, atupe jicho kwetu ili aweze kutuboresha mazingira yetu tuweze kutoka zaidi hapa tulipo. Asante sana.